Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩrambĩrĩria na kĩririkano kĩa ngero yahanĩkire mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi mwaka mũthiru wa 2022 rĩrĩa Samuel Mugo Mugota ahũrirwo rithathi na njĩra ya kũmakania na gũkua hau hau. Thutha wake kũragwo, ũhoro nĩwaimbũkire atĩ atabanagia ngero cia ũici na njĩra ya kũhũthĩra airĩtu gwĩkĩrĩra arũme ndawa cia kũmagonia na kũmaiya mbeca mũno irabu-inĩ. Thutha wa gĩcanjama kĩu, namba nene ya airĩtu arĩa mahũthagĩrwo waganu-inĩ ũyũ nĩmanyitirwo na kũgathĩkwo cioho itiganĩte njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rita Achieng hamwe na mũrata wake me njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi, na nĩwe ũgũtũhithũrĩria ũrĩa waganu ũcio watabanagio. Ile group tulikuwa tunafanya nayo kazi, tulikuwa tunafanya kazi mpaka na Mugote, Samuel Mugote ule mwenye alishutiwa huko Mirema. So Samuel tulikuwa tunachukua my ATM cards, tunampelekea, yeye alikuwa anajua vile anavuruta pesa, which as we don't know. Lakini sasa siku ya judgment yangu kotini, which it was 30th May, ndio hiyo season kesi ya Mugo alikuwa ameuliwa. So mambo yake ilikuwa imetrend sana kwa social media. Sasa judge alinifunga akiniambia, you see vile wenzenyu wanafanya huko nje. Sasa nitakufunga hii miaka 7 ndio iwe funzo kwa wenzako. Nilishikwa Nyeri, first nilishikwa Nyeri last year but one, which ilikuwa 2021. Nilishikwa kwa uhalifu. Nilikuwa nimeenda huko Nyeri, nilikuwa nafanya hii kazi ya kudrag wanaume. Nilikuwa nawawekea dawa kwa pombe. Mimi kulelewa, nimelelewa in a humble background. So hii kudrag wanaume ni company, nilijipata in a bad company. Marafiki wabaya, wale walikuwa wananipatia advice mbaya, na mimi nikafollow, na hii kutaka utajiri haraka, kutaka pesa ya haraka. Nilikuwa nauza chakula town. After kuuza chakula town nikapata opportunity, kuna kazi Sudan, ilikuwa 2010, nikaenda Juba, nikafungua hoteli, mambo yangu ilikuwa inaendelea vizuri, which I came back to Kenya, nikaenda tena kazi Qatar. So after kutoka Qatar, nilikuwa na plan kuenda kazi tena Canada as a caregiver. Ndio I met with a friend of mine, akani introduce kwa hii kazi. Nikiwa kwa hiyo process ya kugojea kuenda Canada. Mũirĩtu ũyũ nĩaratũhithũrĩria ũrĩa ngero cia kũhe arũme ndawa irabu-inĩ itabanagio. Hii kazi una target nini? Hizi joints za nguvu, club za nguvu, unatafuta hizo joints za nguvu, unaenda unajitreat. Yani tu ile tu uko smart unajitreat tu, kuna tu mtu tu atajileta tu. Sasa huyo mtu akijileta, huyo ndio sasa una drug. Sana tulikuwa tuna target Nairobi, anywhere, si Nairobi peke yake, Nairobi, Mombasa, Kisumu. Sasa hii ya Nyeri, it was my first time to go there. Dawa zinanunuliwa. So mkianza ile kukunywa na mwanaume, unaanza na kumpatia kadawa kadogo. Sasa zile sasa ameanza kulewa kiasi, unaanza kumwambia hata akusambazie pesa kwa simu kama credit, hata kataa atakusambazia. So wewe unajua uko mlevi, na unamtarget, unasoma pin, unasoma ile pin yake. So hata unamwambia nitumie hata kama ni credit ya 100, kituma credit. Sasa wewe ushajua ile pin yake, utajua vile utajisambazia hizo pesa, zingine zishabaki. Kuna simu by then watu walikuwa wanachukuanga simu kwa ID hizi za watu zenye zimepotea. So mtu ana renew line na hiyo ID. Ndio sasa hata kama unatafuta usipatikane. So watu tu walikuwa wanaenda huko police station wanaokota, ama tu pali tu kipata hii ID tu haina mtu naokota. Bora tu ni ya jina ya mwanamke. Kuona wĩra ũyũ nĩaũrutĩte na akawĩithĩrania wega, nĩaratwĩra ũrĩa macagũraga mũndũ wa kũhe ndawa na kũmũiya mbeca. Nilikuwa naingia kwa club, na dress vizuri, yani nakuwa representative, na make sure I look smart, naingia kwa club, naitisha drink yangu, drink expensive. Hapo tu ninakaa tu, client tu atajileta. So akijileta, hapo ndo tunaanza kazi ya kumdrag.
unamdrag, anasema atasema pini yake ya M-Pesa ama ataenda kwa banka atoe pesa, vitu kama hizo. Mtu akikuja akikusalimia, so pale sisi hatujaenda na intention yote, sisi tumeenda na intention yetu ni ya kuiba. So ule mtu akikuja unamwangalia kwanza mavazi yake, unaangalia simu, unamwangalia ako na kifungu ya gari, unajua ni mtu wa maana. Kwa hata kama ulikuwa unaenda hiyo club, unaenda club unaangalia parking kwanza nje. Unaangalia parking pia kwenye ya maana, kwa hata wewe maybe umeenda na Uber yako, pia parking unaangalia kwenye parking imejaa watu, ndio unajua pale watu wako pale ni watu wa maana. Tu kwa tunaenda tu places yoyote, tuko tuna target places za maana. So ukienda pale mtu akijileta akutongoze, hapo mnaanza kujuana, hapo mkikunywa, hata unaweza offer kumnunulia drink. Ukiofa kumnunulia drink, hapo ndo na mdrag. Arajira nginya nja ya bũrũri nĩ athiĩte. Tulikuwa tunaenda anywhere tukisikia kuna pesa, unaweza lipata kama ni flight uende kazi pahali. So mi pali nimeshapata pesa mzuri sana ni Juba, Sudan. Nilipata 5 million cash money. With that 5 million cash money, by then my mama alikuwa naishi Nairobi. Nikaamua nimpeleke nyumbani, nikamjengeka nyumba mzuri at least akae. Alafu bado nilikuwa tu hizi pesa zingine nilikuwa naweza manage kuishi a comfortable life na kupeleka mtoto wangu in good schools. Hatukuwa na feelings na mwanaume. Target yetu ilikuwa ni uende uangalie zile vitu mzuri, zile unaweza pata, iwe gold, iwe pesa, vitu kama hizo we utoke. Lakini mambo ya mapenzi We wanyitirwo atia? Safari ya Nyeri tulitoka asubuhi, kulikuwa na curfew, tukaenda, tulikuwa tuna booking hoteli, tukabook hoteli. Place ingine huko Nyeri kunaitwa Rorengo. Tukabook hoteli ilikuwa inaitwa Jacaranda Hotel. Tukalala huko siku ya kwanza. Mimi ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kwenda Nyeri. Nikakol rafiki yangu nikamuuliza ni joint gani mzuri huku, pale kuna wazito. Akaniambia kuna club inaitwa Escape, tuende huko. Which tukaenda huko Escape with that friend of mine. Tukapatana na wazee wawili, ndio tukawa drag, tukaenda mpaka kwao. Huko kwao sijui ile kule kwao kulikuwa kunaitwa ni Kagumo. Kagumo ni Kagumo Teachers College. Ilikuwa around saa 9 usiku. Tukachukua vitu huko, ilikuwa sijui laptop, masimu na ATM card zao. So tukienda tukitembea, tukapigia friend of one of our friend mwenye alikuwa amebaki kwa hoteli, alikuwa analala cause tulikuwa watatu. Tukampigia simu tukamwambia tutumanie means vile itatutoa huko, tulikuwa wageni na kulikuwa na hizo mambo za curfew. Akatuambia kuna namba ya mtu wa boda, akatutumania mtu wa boda, akatukujia. Mtu wa boda naye alikuwa mlevi, boda yake pia ilikuwa na mafuta, ikaisha mafuta. Tumekuwa stranded katikati ya njia. Ndio kuna flying squad walikuwa operation, wakatuambia sisi tuko strange sana tukai wa hiyo town. Ndio wakatushika wakatupata na hizo vitu za wizi. Leo no kwirira arerira. Okay, to me ninaona nimekuwa nikifanya vibaya sana. Nimeona nimekuwa nikidhulumu innocent people, which hata ni kama nimepanishiwa, I don't regret to be punished. But and again, ninaona hii miaka 7 tena naona ikiwa mingi sana kwa kuserve jela. Kwa mimi kama mama, cause niko na watoto huko nje, wale wananitegemea. Saizi niko jela, watoto wangu wanaumia, wengine hata wali drop out shule. So bado sioni kiwa fair kwa upande wangu. Ena mukana munene kuri aria marathie na mbere na mutugo wa kuheana dawa irafu-ine. Ukienda club ukiwa mwanaume, concentrate ni nini mekupeleka pale. Wacha kuangalia msichana ni mrembo unamtongoza, stranger amekuface usiku unaanza kumtongoza umjui, utajipata pali pabaya. Kuzata kama mimi bado niko hapa, kuna bado wengine wanafanya hizo shughuli huko nje. So
Mi ile advice nitapatia wanaume, wewe ukienda kwa club ku have fun, drink your beer, wachana na wanawake ukiwapata huko. Wale wameenda kazi hawapendi kulewa sana. Hawapendi kulewa sana. Alafu wanajaribu kujifanya wako decent sana. Yani anajaribu kujifanya amenyenyekea sana. Uoni ni kama yani tu unaona ako na mission. Kama wewe ni mtu mjanja utajua tu huyu mtu ako na mission. Kuna ule tu msichana ule utaona yeye anaruka mara kwa dance floor mara wapi ameacha pombe yake yako yeye amechangamka yake, lakini ule ameenda on a mission ana target kitu. Ametulia, anaangalia macho yake iko huku, angalie ni nani atakuwa victim hiyo siku. Kitu nitaambia wasichana wadogo wawache tamaa. Tamaa ndio inafanya msichana anaenda kutafuta mbaba na mwest. Ukienda kutafuta mbaba sijui ndio anasikia anaitwa sponyo. Huyu mbaba ni mtu akona familia yake. Kwa hivyo wewe akikana wewe ni kukutumia na kutumia. Na ukisha notice ati huyu mbaba na kutumia, unakuwa na uchuki kwa roho yako. Unamfanyia anything ndio umalizane na yeye. Hapo ndio unastukia sasa hata hiyo mambo yako mwekea dawa inaingia. Uhoro ucio wa gukorwo wina ugiciria uhoro wa drugs, uhoro wa gukoni mundu ugekirira mundu dawa, iyo ni tamada. Gatawa kau riria wekirira mundu umunine ni undu wa kiria enakio nigetha we uteithike, ti undu mwega. No undu ucio nginya thiini wake ti undu mwega, tondu riu ni arasafa mentally. Freedom ndari na freedom ya mundu ni very important in life. Arauga njera ni muturire muritu biu. Woi, siwezi dhibutu. Siwezi jaribu tena kuguza kitu ya mtu tena mimi. Sikuwa nimewahi kuja jela, hii ni mara yangu ya kwanza kuja jela. Na mimi hata ile siku jaji alinifunga, nilikuwa nasema hata afadhali angeniua. Sikuwa najua nitafika saizi nimeserve 2 years sasa. Sikuwa najua nitafika mpaka hapa. Siwezi dhibutu tena. Siwezi tena. Cause ni kitu hata nilikuwa nimeacha. Even I told my mom mimi nimeacha hii shughuli, nataka kwenda kutafuta kazi. Nikaenda Qatar, nilikuwa nafanya kazi yangu which nimefanya for 1 year. Kurudi hapa nilikuwa hapa for 6 months, ndio hiyo nikaenda Nyeri nikashikwa. Kwa wale watu wote nishaiwekea mchele, drug, nikaibia, ninaomba wakuwe na roho ya kunisamea. Ninaomba wanisamee kabisa. Ninajua nimewakosea. Ninaomba msamaha kwa roho yao. Waingie kwa roho yao wanisamee. Ndio. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ, ndĩ njera-inĩ ya atumia ya Rang'ata gũkũ Nairobi.